Na Mwanahamisi, vile ulisema ni kweli, tuko katika boma la mzee Jackson Kibor ambaye ako hapa. Mzee, karibu ukae hapa. Na tumefika hapa kuweza kuzungumza na mzee Kibor, kwani yeye ana kumbukumbu tele kuhusiana na mzee mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi ambaye aliweza kufariki dunia hapo jana. Lakini kumbukumbu zake ni nyingi tu, tungependa tuzungumze naye. Na pia yeye alikuwa kiongozi ama mwenyekiti wa chama cha KANU katika kaunti ya Uasin Gishu kwa miaka 8, jambo ambalo lilimfanya akawa wa ukaribu sana na rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi. Mzee, habari ya asubuhi, na pengine ni nini hasa unamkumbukia rais mstaafu Daniel Moi? Moi, mimi namwambia nyinyi vijana, Moi, kama nyinyi nakaa, kama kuna viongozi nakaa kama Moi, ndio najua Kenya, najua iko na viongozi. Na hata Kenyatta ilikuwa kali kwa macho peke yake. Ukiona macho ya Kenyatta nyekundu, watu naanza watu najua kiongozi iko. Moi ilipoingia, nafikiri Moi alikaa kama vile Kenyatta ilikuwa nakaa. Na uongozi, mi bado kuona uongozi kama ya Kenyatta na ya Moi, bado kuona, lakini iko tu. Hata Kibaki ilipoingia, najua Kibaki ilikuwa kurubi ya hao wazee. Kibaki ndio hata yeye ilikuwa naongoza, lakini yake yeye ilikuwa na elimu kali zaidi kwa mambo ya uchumi. Yeye ilikuwa najua. Hata hii mabarabara unaona yanaendelea Kenya. Ni Kibaki. Naam, mzee, kuna jambo moja watu wangependa kujua kwa manufaa ya mtazamaji. Kuna siku moja hamukuelewana na mzee Moi, mlikosana naye kidogo, ukapelekwa na Makto, ukaambiwa upige makoti. Ni nini ilikuwa imefanyika? Mimi namwambia nyinyi, ile kitu ilifanyika mpaka naanza kukosana na Moi. Kwanza tulipigania hii multiparty. Hii multiparty sisi hatukutaka Kenya, lakini kuna sehemu mwingine ilikuwa iko anataka kuongoza. Na unajua uongozi ya chama cha KANU mwanzo ilikuwa ajulikani, na mtu anakuwa kiongozi anaongoza muda gani, ilikuwa hakuna. Sasa sababu hayati mzee Jomo Kenyatta iliongoza mpaka napika uzee yake ya wakati hiyo anaenda. Sasa watu nafikiri watu walifikiria hata kijana Moi, watu ni kijana, ataongoza kweli kwenda kuajia sisi uongozi hii? Itachukua muda. Sasa wakakuwa na wivu, anasema tunataka kitu naitwa multiparty, tunataka ipimiwe mtu mwaka basi. Na Wakenya wengi anasema lazima namna hiyo, anashinda sisi. Tulikuwa tunataka kukataa kusema hatuwezi kubaliana na wale watu wanataka multiparty. Lakini ilishindwa sisi, sababu hata wazungu walikuwa wanataka namna hiyo, na wazungu wakati hiyo nasema Kenya kama hiyo hapana kubali multiparty, hata kupata loan hii ya IMF mia mtapata loan. Mwaja tukubali tu. Na vile ulienda kwa mzee ulipiga makoti vile Makto alikupeleka? Nilipiga makoti kwa sababu nilizungumiza. Kumbe mimi nilisema ile kitu Moi ulikuwa banataka namna hiyo. Sasa nikamwambia Moi, wakati kushakuwa multiparty, sasa uwezi kuongoza kama vile uongozi ingepika. Sasa mmepimiwa wewe miaka 10 na umezamaliza mwaka 5. Sasa wewe uko na mwaka 5 ya mwisho. Sasa nani wewe utachagua kiongozi ile tunaweza kupata nyuma yake, kuona yeye anafanya kazi kama vile wewe ulikuwa unafanya, mpaka Kenyatta nakubali wewe ndio unakuwa kiongozi na watu ya Kenya.
hata mimi nataka ni nani, sababu leo huyu makamu Karanja alikuwa makamu ikatolewa, Kibaki ilikuwa makamu akatolewa, alafu Saichoti ilikuwa hata kushatolewa. Saa ile mimi namwambia Saichoti ametolewa na Baki Moi peke yake, yeye ni president ni makamu, sababu hakuna makamu. Anaambia sasa kama unakwaza kupata makamu utafanya nini? Uongozi itakuwa namna gani? Mimi namwambia mwaka yako tano ndio lazima urekebishe. Lazima upange mpango ile kata kama wewe unakwenda nyumbani, chama cha KANU inaendelea kuwa. Anakataa, anasema oh, wewe unasema maneno yako utaka kupeana serikali. Napeana serikali yangu kama mimi pato kwa hai. Anakataa. Anakaza, anapukuza mimi. Minasema, hata kama napukuza mimi, mimi kusasema. Huko mbele, minaona nikisa. KANU, hata toka inje tena. Lakini. Na tangu siku hile Moi nakuja nyumbani, mi pato kuona mtu ya KANU akipepea bendera. Mi pato kuona. Asa, Moi alikuwa kiongozi wa aina gani? Licha ya kwamba watu wamemsifu kwa maendeleo yake, alikuwa hapendi mchezo kabisa. Ni smart kabisa, ni mzuri sana. Anajua kuongoza watu, anajua kukaa na watu. Watu asiriki kama vile nasirikanga kwa wengine. Watu asiriki, aone kitu mbaya. Sababu Moi inakuwa na zina kula chakula pamoja. Naenda huko kwa nje chini ya miti. Chakula naingia. Sisi naleta ugali, mboga, naleta maziwa, sisi naendelea, hata Moi yuko ndani. Anakunywa maziwa na ugali. Na mzee Kibor, kwa nikimalizia kabla niongee na kipenzi chako cha rohoni. Wewe kama mzee Kibor, kuna wanaume ambao wanauliza, mkutano wa wanaume unakuja, men conference, watahudhuria. Kuna wale ambao tunaambiwa kama hawana ndevu, hawatahudhuria. Wenye wana sauti ndogo kama ya mama hawatahudhuria. Mkutano huu utaendelea? Mkutano kama huo lazima iendelee. Itaendelea. Na hapana dharau mtu kusema oh, huyu ni mama, huyu ni nini, sababu uongozi ni ya kila mtu. Hata wa mama lazima anakuwa uongozi. Unapata uongozi. Ajua wa mama amefanya na kwa wakina mama wanawaga ana sauti, lakini wa mama najua ni wengi. Hata kutaka kuchukua uongozi atachukua. Lakini sipa tunatawala mpaka na simba kutawala. Lakini mkutano huu una umuhimu kwa vijana ambao wanahudhuria. Ni elimu, hiyo ni skuli ya vijana ya maisha ya kukaa, maisha ya kuongoza, maisha ya kufanya kazi, ya kutafuta mali. Hiyo ndio msingi. Naam. Wakati ya makutano lazima isungumizia vijana. Kwanza kuangalia mambo ya pombe. Hao vijana wakizoea kukunywa pombe hawataendelea kama vile nitakikana. Lazima napubiza mambo ya pombe. Pombe ilikuwa bana ya kuleweza kwa wakati ya wazee wale wakubwa. Hapana, ni pombe tu ni ya kufurahisha kidogo. Asante. Natosha. Hapana mambo ya pombe. Asante. Pombe itashindwa wewe kufanya kazi. Asante. Mwana Hamisi, pengine tuzungumze na mkewe kipenzi cha Kibor aweze kutueleza, mama unaitwa nani, na pengine kama uliwahi kunywa maziwa ya Moi, na wakati wako, pengine ujumbe wako kwa familia ni upe. Okay. Kwa majina naitwa Unita Kibor. Mimi ni mama ya ni mzee Kibor, mama ya kwa mzee Kibor. Na ninasema pole kwa familia ya mzee Moi. Tuli feel sana vibaya sababu tulikuwa tunampenda mzee Moi. Kwanza sisi tukiwa watoto tulikunywa maziwa ya mzee Moi na tulikuwa tunapenda mzee Moi. Juu alikuwa anapenda kukuja shule zetu na tulikuwa tunamuimbia. Mi nilikuwa among wale walikuwa wanamtumbuiza Moi, tunamuimbia. Na Moi alikuwa mtu anachunga time sana. Akisema anafika saa nne mahali, anafika saa nne. Na alikuwa anahudhuria mikutano mingi. Kila mkutano Moi alikuwa anahudhuria.
Alafu kama msasi na shukuru mzee Moi, sababu kwa sasa ukiona mashule yenye tunatafuta high schools ya watoto ni shule mzuri ni yenye Moi alichenga. Na hiyo inafurahisha sana. Aliwaacha legacy mzuri. Alafu mimi nakumbuka tena personally mzee Moi, tulimtembelea na mzee Kabarak na tukaona tiles ya kwake na tukanunua tiles kama hiyo na tukachenga kwetu. So hiyo ndio ninafurahia. Asante sana. Na mwana Hamisi, vile umeweza kusikia kutoka kwa familia hii, wana kumbukumbu chungu nzima kutoka hapa. Umeweza kusikia vile mzee Moi aliweza kumwambia mzee Kibor aweze kupiga magoti yake kumuomba msamaha kwa makosa ama matamshi aliyokuwa amesema, na aliweza kupelekwa na marehemu mbunge ambaye alikuwa hapa Makto, na akaweza kufika pale akaweza kumuomba msamaha mzee Moi. Lakini anasema yote 9-10, anasema rais mstaafu alikuwa kiongozi ambaye haja kuona kiongozi tena kama huyo katika taifa hili, na huenda hataweza kuona kiongozi kama huyo. Lakini jambo la kufurahisha, kuna wale ambao walikuwa na waziwazi kwamba huenda hawatahudhuria mkutano wa wanaume ambao utaandaliwa ukiongozwa na jamaa huyu Jackson Kibor, wote wakuwe sasa wametulia tuli, kwani wanaarifiwa kwamba uwe na ndevu, ukose, uwe na sauti nyembamba, mkutano huo utahudhuria ili ukuje ufahamishwe na uelimishwe kuishi maisha kama ya mwanaume.